na nasimama mbele hapa ya viongozi wote, nasimama mbele ya wazee wale wetu wako hapa, ambayo sasa na mmesikia vile wameongea, na wengi wamesema hapa, na wengi wamekashifu mambo ya FGM. Na mimi nataka kusimama mstari wa mbele kabisa. Niseme lazima tukomeshe ukeketaji wa wasichana. Hakuna kile kimetuleta hapa leo. Kile kimetuleta hapa hatutaki story nyingi. Hatutaki kuwa ulifanya nini, ulifanya nini. Tunasema ukeketaji lazima ukome Kuria. Wasichana wetu wasome, wapate elimu, na wasichana wetu waweze kupata kazi, wasaidie wazazi wao. Ukikeketa msichana, unakuta kuna madhara. Moja ni kwamba, na nyinyi wazazi wa Kuria, mtakubaliana na mimi, kwamba ukisha keketa msichana, lenye linafuatia, songeza gari, Mike iko mzuri. Toa. Nasema wakati umekeketa msichana, na hiyo story leo tukiwa kwa county commissioner nilipigia hata waziri. Nikamwambia sisi hapa Kuria ukikeketa msichana kuwa amekeketwa. Tunasema kwa Kiswahili kuwa sasa akishapona amebalehe. Akishapona kila anahitaji kingine ni kwamba kabla hajafanya nini anatafuta mwanaume kwa sababu sasa amekuwa mwanamke, sivyo? Sasa hapo next ni kuolewa na kupeana mahali kwa familia. Tunataka hao wasichana, aisee toa gari. Tunataka hao wasichana, tuhakikishe kuwa wanaenda katika shule. Tunataka tuhakikishe kwamba hao wanasoma na wanapata kazi. Kuna rafiki yangu hapa ameongea vizuri, akasema yule amesoma hapa Kuria ati hapati kazi. Mimi sijakubaliana. Na nataka niwaambie watu kutoka Ntimaru mpaka kule chini huko mwisho wa Kuria huko inaitwa namna gani? Huko Ngochoni kule chini. Hii serikali ni mpya sasa. Na kuna nafasi nyingi ambazo na uhakika hata wa Kuria tutapata. Kwa sababu sisi tumepiga kura katika Kenya Kwanza. Si kweli?